Mtazamaji wa Monduli Online TV, bila shaka unakumbuka kwamba tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, alifanya mabadiliko ya wakuu wa wilaya, ambapo katika wilaya ya Monduli kulitokea mabadiliko kati aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Monduli Mwesumbe na mkuu wa wilaya na aliyekuwa mkuu wa wilaya Iramba Mheshimiwa Suleiman Yusuf Mwenda, ambapo baada ya mabadiliko hayo mapema tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2023 mabadiliko mengine yakafanyika. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Iramba ambaye ni Mheshimiwa Joshua Nasari anachukua nafasi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Monduli Suleiman Yusuf Mwenda na kuwa mkuu wa wilaya ya Monduli, huku Suleiman Yusuf Mwenda akirudi kuwa mkuu wa wilaya ya Iramba. Na leo mapema kumefanyika makabidhiano ya ofisi kati ya wakuu hao wawili wa wilaya, mkuu wa wilaya ya Monduli na mkuu wa wilaya ya Iramba. Na mapema katika kikao cha ndani haya ndio yaliojiri. Tunakutana hapa kwa ajili ya zoezi moja muhimu la makabidhiano. Ningependa nianze kwa kupongeza kwa heshima kubwa ambayo umeipata kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mkuu wa wilaya ya Monduli. Nitumie fursa hii kwa niaba ya wananchi wa Monduli kukupongeza, lakini kukukaribisha katika wilaya yetu hii ya Monduli. Karibu sana kisiasa, na nashukuru nimemwona msimamizi hapa wa chama katika wilaya yetu amefika. Anaitwa Lukia Basha, yeye ndio katibu wetu wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi. Na kiujumla hali ya kisiasa katika wilaya yetu ni shwari kabisa. Serikali zote, kwa maana kuanzia ngazi ya kijiji, kata mpaka wilaya, ziko chini ya Chama cha Mapinduzi, naongozwa na Chama cha Mapinduzi, na kwamba jimbo ni moja, kuna jimbo la uchaguzi moja linaitwa jimbo la Monduli, na mbunge wake ni wa Chama cha Mapinduzi, anatokana na Chama cha Mapinduzi, anaitwa Mheshimiwa Fredrick Lowassa. Wamesema Monduli mimi sio mgeni. Ni kweli Monduli sio mgeni hata kidogo. Kwa Arusha ni kwa wangu. Kwa mahali nilikozaliwa, kwa mahali nilipokulia. Kwa maisha yangu yaliko, ndiko familia yangu iliko, ndiko nyumbani kwangu. Kwenye mkoa huu ndiko nilianzia siasa za kitaifa hizi. Kwa hivyo ni sehemu ambayo ina historia nayo. Kwa hiyo inakuja mara mbili. Cha kwanza unajisikia faraja kufanya kazi nyumbani. Yote angetamani kufanya kwa mkoa wake. Kwa sababu unajisikia kwamba utumiki tu taifa, lakini unaitumikia na jamii yako moja kwa moja ambayo umekulia na kuzaliwa. Lakini wakati mwingine pia unajaribu kufanya kazi nyumbani. Kwa unajaribu. Sasa unafanya kazi na watu wengine ambao wanakujua, wanakuzoea, wanakufanyaje sasa ndani yake. Kuna wengine wanaweza kukuona kawaida na mambo kama hayo. Kwa hivyo inakuwa ni changamoto ku strike your balance, uiweke katikati hapo. Lakini yote ni mema. Kwa hiyo nikupongeza Mheshimiwa DC kwa kazi unayofanya Monduli kwa muda mfupi uliokaa. Ni watu wanaeleza mambo mengi, umeyaona, unayajua. Inaonyesha kwamba kwa muda mfupi uliokuwa hapa kwa kweli hujalala. Kuna ongea na katibu jana, tunatoka kule Manyara Ranch Makuyuni. Akawa ananiambia ni muda mfupi utayari umesha tembelea, nafikiri kata saba na kufanya mkutano huko. Ni kule Iramba, sidhani kama nilikuwa nimefikia hizo saba bado. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba wewe ni mtu wa kazi. Kwa wasiwasi wangu ni ule ule ambao niliuonyesha kule Iramba. Hivi je, nitaweza kutosha kwenye viatu vyako? Kwa muda mfupi tulokaa hapa tayari umesha. Kwa niombe Mungu anisaidie, na mimi niombe ninyi ndugu zangu wasaidizi. Kwa Mheshimiwa Rais ambao tuko hapa kwenye wilaya hii. Tumeshauma tulioko hapa tupeane ushirikiano. Ili basi kwenye madhaifu yangu angalau niweze kubustiwa na ninyi. Kuna wakati fulani kusoma maandiko huko kuna vita. Nafikiri ni Arudi. Alipaswa kuinua mikono juu ili watu wake waendelee kushinda vita. Kwa akawa anachoka, kwa ilibidi watu wamshikilie nini? Mikono juu. Kwa mimi naomba kwamba
watumishi wenzangu tulioko hapa ambao tunafanya kazi ya maendeleo kwenye wilaya hii ya Monduli. Nimeweka hapa mbele kama kiongozi tu, lakini sio kwamba na sifa nyingi kuliko ninyi. Kwa nitawaomba mshikilie mikono yangu kama ambavyo ni wana wa Israeli walishikilia mikono ile ya Haruni. Ili mwisho wa siku taifa letu hili, Israeli yetu inaitwa Monduli, iweze kusonga mbele. Sisi kikubwa kwetu kama Chama cha Mapinduzi, tunaomba ushirikiano wako kwetu online. Tunatambua kabisa wewe ndo kanisa wetu. Na tunakwenda kwenye 24-25. Maana ya Mama Samia kuwateua, anajua kabisa mna uwezo wa kuweza kufanikisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Macho yetu sisi yote ni kwako. Ziko changamoto ambazo zimetangulia hapa kusema. Hizi changamoto tukishirikiana serikali na chama, naamini tutaenda kwenda kuzimaliza au kuzipunguza kwa kiasi kikubwa. Kikubwa sisi kwako tukutakie kila laheri na kazi ziweze kufanikiwa, ushirikishwaji ndio jambo la msingi. Mtazamaji, baada ya kikao hicho cha ndani ya wakuu hao wa wilaya, hata hivyo walipata wasaa wa kukutana na wakuu wa idara wa halmashauri ya wilaya Monduli. Na katika kikao hicho, mkuu wa wilaya mpya wa Monduli, Mheshimiwa Joshua Nasari, ametanguliza na kuomba zaidi ushirikiano kati ya wakuu hao wa idara na yeye mwenyewe ili kuweza kufanikisha yale malengo makubwa ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Huku mkuu wa wilaya Iramba, Mheshimiwa Suleiman Yusuf Mwenda, akiwashukuru kwa ushirikiano wao waliompa kwa muda mfupi aliyokaa wilayani hapo, na hata kuahidi kuendelea kushirikiana nao zaidi katika utendaji wa kujenga taifa. Kwa ujumla wake, watu hao ni watu wenye ushirikiano mkubwa sana kwenye utendaji. Nimefahamiana nao kwa muda mchache sana, lakini kuu yako ni sehemu ya washauri wazuri mno kwa shughuli hizi za kiutendaji. Lakini wakuu wako wa idara za halmashauri ni watu wema sana, ni watu wenye ushirikiano. Mimi nimefanya ziara kadhaa hapa na nilikuwa nao wakati wote, na walinisaidia kujibu changamoto za wananchi na walitoa ufafanuzi mzuri sana kwa wananchi, kiasi kwamba wananchi wanaridhika na walielewa na walijua dhamira ya serikali ni ipi na serikali yao imefanya nini kwa wakati huu ambao rais wetu wa awamu ya sita yuko madarakani. Lakini pia tunao maafisa tarafa, nao ni watu wema sana, wafanya nao kazi vizuri. Na kwa kweli nimeshirikiana nao kwenye matukio mpaka ya kijamii, sio tu ya kazi, hata yale ya kijamii tumeshiriki pamoja. Kwa hiyo tenaji wa kata na tarafa na wengineo ni watu wenye ushirikiano mkubwa. Kiujumla wake, wananchi wa wilaya Monduli ni watu wenye ushirikiano mkubwa. Na mimi niwaombe na kuwahimiza kwamba ule ushirikiano mkubwa ambao mlinionyesha, yale mapenzi makubwa ambayo mlinionyesha, basi ufike wakati sasa tumuonyeshe mkuu wetu mpya kwa ushirikiano, ili kila mmoja aweze kufanikiwa katika kazi zetu za kiutendaji wa shughuli za serikali. Wanajitahidi kutimiza wajibu wangu, mimi ni mwanadamu, niko sehemu nyingine naweza nikafeli, ndio. Lakini naomba na wewe jitahidi kutimiza wajibu wako, hata pale ambapo utafeli tutaona kabisa kwa nini ndio kwa faili za binadamu au faili zilizoko nje ya uwezo. Kwa obviously tutajaribu kusaidiana na kucompliment ili tuweze kufikia mbele, lakini kwa utimizi wajibu maana yako unalazimisha kwamba na mimi nije kwa sura tofauti. Na kwa bahati mbaya sana, kwenye mamlaka Mheshimiwa DC, ni kazi ya serikali ya ugavana hii, kama kuna wakati na kulazimu kuchukua kufanya maamuzi. Na kwenye maamuzi kwa wakati mwingine unaweza kumfurahisha mtu au kumchukiza mtu. Sasa mimi katika watumishi wenzangu ambao tunafanya pamoja, wote ni watumishi wa umma, na mimi hapa nisingependa tujikute sisi tuna fanya maamuzi ambayo hayatufurahishi sisi wenyewe kwa wenyewe dhidi yetu. Haipendezi. Kama mwingine akifanya maamuzi ambayo hayafurahishi na nini, ni huko nje pengine kwa wananchi wetu, kwa lakini sisi ambao tuko kwenye chungu kimoja, kitu tunapika chakula pamoja. Ninaomba tu tutembee pamoja, shirikiane pamoja, tutatoe changamoto za wananchi. Tunajua kuna tatizo hapa. Kuna jamii kubwa ya watu wetu hapa, ni jamii ya kifugaji kama ilivyo kule kwangu Meru. Ndio maana nikaongelea habari ya historia ya kuangaruka miaka hiyo. Kwa napita huko.
2009 ng'ombe wanakufa, ambaye tunajua kiangazi kinakuja. Sasa haiwezekani mwaka 2009 ng'ombe wanakufa kiangazi. Na tunajua kiangazi kinakuja. Mwaka 2019 ng'ombe wapi tena kiangazi, na tunajua kiangazi kinakuja. Mwaka 2023 ng'ombe wapi tena na kiangazi, na huo ndio uchumi wa watu wetu. Hendo namna yao ya kuishi ni kama ambavyo kule Mara watu wengine wanategemea Victoria kwa uvuvi, ni kama vile watu wengine wanategemea kulima pamba, ni kama kule Mara watu wengine wanalima. Sasa hawana uchumi, hawana mifugo. Kwa maana yake lazima, na huyo mifugo ni fedha kwa serikali, tunakusanya fedha huko, tunafanya nini, tunasema duhuri. Sasa ni lazima tujiulize tunatengenezaje mazingira mazuri, pengine wakati anapokuja kiangazi huko mbele ya safari, sisi nasi katika halmashauri yetu ni lazima tuweke nguvu kubwa kwenye kusanyaji wa mapato yetu ya ndani, kwa sababu hayo ndio ambayo tuna mamlaka nayo, tunayapangia mambo. Habari ya mkusanyo wa fedha sio habari ya watu wa fedha peke yake. Wana sehemu nyingine watu wanasema ni habari ya DT na timu yake. Hapana, habari ni ya watu wote, ni ushirikiano wa idara na vitengo vyote ambao viko ndani ya halmashauri. Kwa sababu tutasema habari ya fedha ni ya watu wa idara ya fedha peke yao, wakati wewe ni afisa mifugo, na kwenye mifugo sisi tunakusanya hela nyingi, ambako tukusanya nyingi kusaidia, tuna uwezo wa kusanya nyingi kuboresha mifugo, tunaweza kukusanya fedha nyingi. Wewe ukasema kwamba ni habari ya watu wa fedha peke yake, na sisi tunakusanya kwenye mazao, na kwenye mazao kuna mtu wa kilimo yuko huko. Naombeni sana ndugu zangu, tupeane ushirikiano. Mafanikio yangu ni mafanikio yako, mafanikio yako ni mafanikio yako. Tazama hapa, wengi wetu ni vijana, kesho zetu bado ni nyingi kuliko jana, ama sivyo? Kwa hiyo tushirikiane vizuri, tufaulu, tuende mbele, tuboreshe kesho zetu. You never know, kwa huko Monduli hujui kesho nakuwa wapi. Mtazamaji, nyuma yangu ni ofisi ya mkuu wa wilaya ya Monduli, na hii leo tumekuwa hapa kwa ajili ya kushuhudia zoezi hilo la makabidhiano ya ofisi. Asante kwa kufuatilia Monduli Online TV, endelea kufuatilia kwa taarifa zingine zaidi ambazo tutaendelea kukupasha kila siku, kila majira na kila wakati. Jina langu ni Obedi Emmanuel.